Hello, habari, asante na karibu tena katika video nyingine. Leo twende tukajadili juu ya tool ambayo tunaita ni pen tool. Pen tool kazi yake ni kuchora vitu kadhaa. Pen tool ina alama hii hapa. Au mara nyingine unaweza ukatumia herufi P kwenye keyboard yako kwa ajili ya kuiactivate pen tool. Hebu twende tukafungue kurasa mpya, Control N, ili tuweze tukaitumie pen tool. Control N, yes, hiyo hapo. Alafu to create page mpya. Kwanza unaweza ukaitengeneza either iwe shape au iwe path. Kuna njia mbili. Kama unataka iwe path, basi unaweza ukaitengeneza ikawa path, yani kwa maana ya kwamba zile inakuwa na kingo peke yake bila kuwa na rangi katikati. Lakini shape inakuwa na rangi katikati. Hebu tuanzie shape. Shape labda unataka utengeneze shape yenye pande labda 5. 1, 2, 3, 4, hizo 4, 5 unafunga hapa. Kwa hiyo namna ya kutumia pen tool yenyewe ni kwa ajili ya kutengeneza shape kama hizi. Mfano, kama umeshindwa kuitumia ile shape tool, kwamba umeshindwa kuitumia shape tool, kuna sehemu nyingine ambapo shape tool inashindikana, ndipo unatumia pen tool kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutengeneza shape yako. Mfano shape kama hii, labda ya zigzag kama hii. Zigzag kama hii hauwezi ukatumia shape tool. Zaidi lazima utatumia pen tool ili kwamba ufanye nini? Ufanye kupata umbo ambalo ni umbo unalolihitaji wewe mwenyewe. Lakini pia pen tool ni mada ndefu kidogo, kwa hiyo tunaweza tukachukua video kama 2, 3 hivi. Na katika kufill unaweza ukafill rangi yoyote unayoitaka. Unachagua rangi yoyote unayoitaka kama jinsi unavyoona inavyo badilisha. Unaweza ukachagua kwenye rangi zako hizi, na ukapiga okay. Tayari imefill rangi hiyo hapa ya light blue. Lakini pia unaweza ukaondoa hii hapa stroke. Stroke hapa tumeweka ina 5 pixel, ina pixeli 5, lakini tunaweza tukai-close stroke tayari ikawa haina stroke, hizi kingo za pembeni hizi. Asante, karibu katika video inayofuata ambayo tutaendelea na mafunzo ya Adobe Photoshop kutumia pen tool.